Kwa nini mwanadamu hataomba apewe muda aje aswali, afunge, afanye lile na lile lakini ataomba sadaka lima yara kwa yale atakayoyaona wakati wa kufa anapoonyeshwa sadaka zake ni zinavyomchangia katika kumfanyia wepesi mauti yake. Hapo ndio atatamani angetoa zaidi ili ikawa kutoka roho yake ikawa inatoka kwa wepesi zaidi. Hakuna kipindi kizito kama wakati mtu anatoka roho. Na ushahidi ni kwamba lau ingekuwa roho kutoka ni nyepesi hangekuwa akizimia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah, Khalilullah, kipenzi cha Allah tabaraka wa taala, rafiki ya Allah tabaraka wa taala, anatoka roho asema ila rafiqil aala, sasa nenda kwa rafiki yangu aliye juu, Allahu tabaraka wa taala. Lakini wakati wa kutoka roho alikuwa akipoteza Mtume sallallahu alaihi wasallam, jasho linamwagika, Bi Aisha anampangusa na kitambara cha maji, ni kuonyesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aambiwa wewe ya Rasulullah, asema inna lil mauti sakarat, hakika mauti yana uchungu kama mauti yalikuwa na uchungu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni nani adhania kwamba yatakuwa mepesi? Twamuomba Allah atufanyie wepesi katika mwisho wetu.